lazima mnafuata runinga, mnasikiliza radio, watu wanaongea hivi na vile. Mimi nataka niwaambie, na nitasema hiyo bila kusitasita, kwa siasa ile ya 2022, mimi niko kwa ile mrengo inaitwa Kenya Kwanza. Sisi ni hasla. Sisi ni watu wa United Democratic Alliance. Siko kwa nyumba ingine katikati hapa, ama ile ingine itakuja kesho, hapana. Mimi kama Rasso, mimi niko kwa UBA. So wakati unatafuta ile jeshi ya asla ya kampeni ya 2022, utanitafuta kwa picha, utaniona. Utanitafuta. Wakati ya siasa inaitwa, unafuata kitu inaitwa interest. Ni nini iko pale kwa jamii yako na kwa wewe mwenyewe? Ni nani ukichagua kesho janga kama hili, janga la njaa, janga la uhasama kwa jamii ikitukumba, nani unaweza kupigia simu ama kupigia kelele na kufikia haraka? Simu umeona nilileta hapa Deputy President mara mbili. Na akachanga pesa. Na watoto wetu wengine wamesoma sababu ya hiyo pesa. Wengine saa hizi walimaliza university na wako na kazi, wanakula mshahara na wanawasaidia. Wengine wanaweza kusema, oh, najua wewe ukienda kwa UDA sitaweza kukupigia kura. Nakwambia asanti sana. Asanti sana. Sababu mimi naona mbali kuliko wewe. Na mimi sio ile mtu ya kurudirudi nyuma.
anasema kwa Kiingereza kwa siasa hakuna adui. Ni interest peke yake. Interest. Wengine wanasema oh, unajua lazima tuwe upande ya serikali. Usiende mbali na serikali. Mimi kama Rasso 2013 nilichagua serikali ya Jubilee. 2017 nilichagua serikali ya Jubilee. Mimi niko kwa serikali ama niko nje? Eh? Lakini 2022 hiyo maneno ya Jubilee hakuna. Kwa hivyo lazima tuanze kujenga nyumba nyingine na kuzuia mvua ya 2022. Hapana 2022. Kwa hivyo makosa ni tuko kwa shule na hapa ni mahali ile wanaita mahali secret. Hatuwezi kuongea siasa mingi. Nafikiri nitaachia hapo.